Uchi mrembo tulichati na Facebook bwana akuchi bwana. Na vile nilikuwa nimetuma hadi fare bwana kahaki. Hivyo nikusema hiyo fare yangu imeungulia bwana. Eh? Vile nimetunga hicho bwana nimetunga ramput ya mcheko bwana. Hadi socks bwana. Hadi socks ya jeans bwana. Eh? Alafu puti nimeexport kutoka London. Eh? Shati ya nyagwa. Wa! Umruo niligwa. Tii, kofia ya nyagwa. Tii. Uyo mrembo akikucha nikatae kwa rahisi na kwa hati bwana. Hey. Umekucha baba? Ha. Mambo? Kwani mbona uko hivi? Kwani nikuache? Kwani umetoka kule macho? Ha ja baba. Angalia hata kwa penye umevacha. Ucha wewe unaona majojo? Ah yoyo Jesus Christ. Wewe unavaa hivi? Kati vile vile. Aki aona hadi unavaa gambu. Je, unanika date alafu unavaa gambu? Sasa watoto watatuona aje? Ah nilikuwa nafikiria mvua itanyesha. Hata koti, aki singenipigia simu nikuelezee venye ungevaa. Wewe ukichoa hii koti mahali ilitoka na ndege kwa siongea hivyo bwana. Hmm? Sasa aki umeanza nimeanza hata hata nilikuwa nayo aki hata aki na feel tu nitapike Jesus. Kwanza umeanza kulinga? Umeanza kulinga? Gumboot, imagine watu kiniangalia tu mimi natembea na kibaba kia kimevaa gumboot. Mocha, vile ulikuwa umechaka kwa profile picture ya Facebook, umekucha hapo ukiwa kwa ni chipi? Nilikuwa nataka at least like comment na nikapata like yako. Huyu mtu ametoka wapi? Sasa vile nimetuongea hivi uwezi mwenye kata? Nimevaa shati ya kitenge, kwani sijui aje uliiba? Ai, niliexport kutoka ndani bwana. Hadi naka ile bibi yako. Wacha, kwani bibi yangu na tena nimekuteti hapa. Si labda unanida, unajua tukaa nyinyi. Baba tika kuerora. Ai, mimi ni kiatu yako ni vaa Jesus Christ. Kwenda kwanza ile namba nilikupatia ni ya kiatu. Hata una sura. Ai, warembo kwa siku hizi bwana wewe nalinga. Vile nimetungia hivi ya tumrembo anitaki bwana. Wacha niende nikapike ugali nikule niwaachane na story ya upusi. Ala. Hii dunia ni rangi. Ati lazima nikae smart ndio mrembo anipende. Si mrembo anakupenda vile ulifiko haki. Ah hii ni mchezo bwana. Kwanza fya yangu nilisahau kumuomba. Hii ni mchezo mimi. Nilibarikiwa ba. Ah. Wararara. Akwaje mza. Ni kumzuri. Eh. Hii yote ni yako. Oh naona ati. Wewe unipatia mocha kaki. Kwani inapeanangwa hivyo haki? Eh? Inapeanangwa hivyo kweli? Si nimeomba kaki roho sawa. Uko naenda wapi? Aje na huyo. Ulikuwa unaenda wapi lakini? Nilikuwa naenda hivi. Lakini huyu amenifurahisha kaki. Ah kufurahishwa ni wewe. Hebu tembea hapo. Tembea kaki. Ulikuwa unaona tu. Wewe umeamua kuchukua kwote. Kaki yeye. Mimi sina bahati. Mimi nikienda